Ani ongo zapo poche ni mwanda mesi zote wa ajili yangu mesi ani fa waka chao. Tumwinulie mikono usiku kuchana chana. Yesu rafiki wa heri, ninakukumbuka Baba yetu wa mbinguni. Mungu mpenzi, tunakuja mbele zako kwa mioyo yote, tunasalimisha yote kwako Baba. Asubuhi ya leo tumeshafunga shughuli zetu, milango yetu, tukatembea barabarani tukiungana kundi moja na jingine, kukusanyana kuja pamoja. Oh, tumetoka mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, kukusanyana pamoja, tuje tukuabudu. Uliahidi kwa neno lako, kwa kinywa chako kitakatifu, kwamba watakapokutanika wawili watatu kwa jina lako, wewe ungekuwa katikati yao. Uko katikati yetu Baba, kwa sababu tumekutana kwa jina lako, na ukasema msikose kukusanyika kama ilivyo desturi ya wengine, bali kadri siku zinavyokuwa zinazidi kukaribia, mzidi kukusanyika na kuonyana kwa neno, kwa zaburi, kwa nyimbo za rohoni. Tuko hapa kukusifu Bwana. Ibarikiwe jina lako Mfalme. Sante kwa wageni wako wote hawa Baba. Umewaleta wageni kutoka mahali mbalimbali, nasi tu wageni wako Baba. Tunaomba utuhudumie kibinguni. Tumekuja kwa Mfalme, nyumbani kwa Bwana. Hata tukuja mikono mitupu, tulikuja na mioyo yetu, tukaja na vichache mikononi, kuonyesha kushukuru Baba, kuonyesha kuthamini Baba. Wewe ndiwe mpaji wa kila kipawa chema. Utatupea vitu vingi kutoka hapa vya rohoni, utatupea. Sisi tumekutolea tu ibada inayosifu, ibada inayosifu, midomo yetu inayosifu jina lako, ibada ya thamani ambayo tumetoa viungo vyetu. Wewe utatupa vya rohoni,
tutarudi tukiwa tumejazwa Roho Mtakatifu, tutarudi tukiwa na amani, tutarudi tukiwa tumeponywa, tutarudi tukiwa tumeshatengenezwa vizuri, ndoa zetu zitakuwa zimetatuliwa, shida zote na changamoto za maisha zitakuwa zimeshatatuliwa, uchumi wetu utakuwa umesharudi, kila kitu tulichopoteza utakuwa umeturudishia, kwa sababu nyumbani mwa Bwana yote yanapatikana. Mungu bariki kila aliyekuja hapa. Kama amekuja hakuamini, atoka akiwa mwaminio. Akija amekuwa dhaifu, atoka akiwa na nguvu. Utatusaidia kila mmoja wetu tuhudumie kifalme katika jina la Yesu Kristo. Tunapenda kusoma neno lako, tunaomba ulibariki, ubariki na midomo inayotamka, ubariki na maisha yanayoitikia amina, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amen.